Karibu ndugu mpendwa katika channel yako pendwa ya Demon TV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala hii nitaongelea jambo kubwa na jambo ambalo litaacha kitu katika akili yako. Ni moja kati ya mambo muhimu ambayo katika maisha ya mwanadamu ya kila siku inabidi ujiulize na ujipatie majibu. Na katika makala hii tutaongelea maji ya kiroho yenye nguvu ambayo unaweza wewe mwenyewe ukayatengeneza, lakini pia nitakutajia matumizi ya maji hayo yanatumika vipi. Kwa sababu katika uchunguzi tumeweza kugundua ya kwamba ili kuweza kutengeneza maji haya yenye nguvu hizi za kiroho ni lazima kuwepo na mwanga wa mwezi. Yaani namaanisha ule mwangaza wa mwezi ambao unakuwepogi usiku lazima uwepo. Ila swali ambalo likaweza kuja akilini mwangu na kichwani mwangu ni kwamba je, mwezi unapowaka usiku huwa unatusaidia vipi? Tukiachana tu na ile kwamba inatoa mwangaza tunaweza kuona mbele na nyuma pia, lakini je, kuna manufaa yapi na sisi unawaka mwezi huu lakini sisi tunaingia kulala? Hatuendelei na kazi. Swali hili hata mtoto angekuuliza, je, mwezi unafanya kazi gani unapowaka usiku? Nadhani ungeshindwa hata kujibu. Lakini kwa upande wa jua ongeza kujibu kirahisi, kwa sababu jua unaweza kutumia kama nishati ya kuzalisha umeme, kukausha mazao, kukausha nguo na vitu vingi. Lakini hata ukuaji na muendelezo mzuri wa viumbe hai, jua linasaidia sana. Vipi kwa upande wa mwezi? Je, uko kwa bahati mbaya au tuseme tu ilitokea tokea ikawa? Kwa mtu mwenye akili huwa hakubali kushindwa, atafanya utafiti ili apate walau majibu ambayo yataendana au yataweza kufikia kiwango fulani. Nyakati za usiku ni nyakati ambazo ni muhimu sana kwa kila kiumbe hai kuweza kupumzika, lakini pia kuruhusu nafasi ya kazi za kiroho ziendelee. Lakini pia wapo viumbe ambao hutumia usiku kama sehemu yao kubwa ya maisha, kitu ambacho viumbe hawa wanategemea mwangaza kutoka mwezini, kitu ambacho viumbe hao wanategemea nishati ya mwezi pamoja na nishati yake kuweza kukua, lakini pia kukuza nguvu zao za kiroho, lakini pia kuimarisha mifumo yao ya maisha. Kama ulikuwa ufahamu, mwangaza wa mwezi unapotua katika uso wa dunia, lengo si kuimulikia tu dunia iwe na mwanga, hapana. Au lengo sio kuonyesha kwamba tu kwenye majira fulani, hapana. Bali mwezi upo pale kwa sababu za kiroho, ambapo mwanadamu na viumbe wengine wa aina tofauti huweza kutumia mwangaza huu wa mwezi kufanya mambo tofauti tofauti, kupata nguvu hizi za kiroho. Lakini pia mwangaza huu wa mwezi unasaidia kuweza kumaintain ama tunasema kushikilia vyema uhalisia na muonekano wa ulimwengu, kwani ipo nguvu ambayo huzalishwa na nishati hii ya mwezi, na nguvu hiyo kuweza kutumika kwa viumbe wa aina tofauti tofauti. Mfano, kuna aina ya wadudu ambao nyakati za usiku huwaka kama kimulimuli. Kulingana na tafiti za kina za kiroho ambazo zimeweza kufanyika ni kwamba pia aina hiyo ya viumbe hao ambao hutoa vimulimuli majira hayo hupata nishati yake kutoka katika mwangaza wa mwezi au nishati ya mwezi. Jambo hili linaweza likakushangaza. Pia mwezi ni moja kati ya vitu asili ambavyo husaidia kuzuia baadhi ya shughuli ambazo zinakuwa na lengo la kuharibu, hasa upande wa shughuli za kishirikina. Mara nyingi kunapokuwa na mwangaza wa mwezi, shughuli hizo ni ngumu sana kuweza kufanyika, hasa kupitia anga. Ni mara chache sana. Ndio maana mwezi unapokuwa unakaribia kuzama ama tunasema unapopotea, hii huwa sherehe kubwa sana kwa upande wa nguvu za giza, kwa sababu shughuli zao zitaendelea kufanyika zaidi na kuendelea kuzinoa nguvu zao. Lakini pia mwangaza utokanao na mwezi ni mwanga ambao hutumika na viumbe wa aina yote na kila aina ya mwanadamu. Hivyo nguvu ambayo inapatikana katika mwezi hutumika pia hata upande wa giza au tunasema upande wa ushirikina kuweza kunyonya nguvu na kuzitumia nguvu hizo kinyume na matumizi yaliyo sahihi.
Hivyo kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa movie mbalimbali, nadhani utakuwa umeshawahi kuona visa ambavyo vinahusisha kuchomoza kwa mwezi na kuzama kwa mwezi au kuandama kwa mwezi. Zipo sababu za mwezi kutumika pia hata katika mfumo wa kiimani, kwa sababu mwezi una nguvu za kipekee ambazo kama kiumbe wa aina yoyote ile ataweza kufanya taratibu ambazo zitaweza kuvuta nguvu hizo zitokanazo na mwezi nyakati hizo za usiku, basi anaweza kuwa kiumbe ambaye ameshindikana kama atatumia vibaya nguvu hizo. Baada ya kufahamu hayo kwa uchache kuhusiana na swala zima la mwezi, basi tuweze kuingia ndani na tuweze kufahamu jinsi ya kutengeneza maji hayo ambayo yatanasa nguvu kutoka mwezini, ambazo nguvu hizo zinakuwa ni za kiroho na uweze kutumia katika matumizi yako ya aina mbalimbali. Kwa akili ya kawaida unaweza kusema mambo haya ni kama uzushi na uvumi ambao upo. Lakini kitu ambacho nataka nikuambie ni kwamba katika huu ulimwengu kitu ambacho kinaitwa imani kiheshimu sana na kiogope, kwa sababu unaweza ukaona ni jambo dogo sana, lakini mwenzako anatumia kitu hicho kuweza kufanya mambo makubwa sana na ya tofauti ambayo binadamu wa kawaida hawezi. Hivyo ni heri ukabaki kuwa mtazamaji au msikilizaji wa haya mambo endapo imani yako haitakusukuma kuamini, lakini wewe chukua kama moja ya pointi ambayo itakusaidia kukujenga wewe kiimani. Lakini usiwe ni mtu wa kupinga kila kitu, kwa sababu kuna vingine ukipinga vinakuja vinakutokea kweli unataka kuja kuamini wakati tayari umeshachelewa. Hivyo tufahamu namna sasa ya kutengeneza maji haya ya kiroho ambayo yananasa nguvu kutoka mwezini. Moja, andaa kikombe au chupa itokanayo na kioo au glass, yani nikisema glass iwe inapenyeza mwangaza huku na huku, yani kiujumla uwe unaweza kuona upande wa pili vizuri. Hivyo unaweza ukatumia glass, kasoro chombo cha plastiki hakiruhusiwi kufanyia kitu hichi, kwa sababu yenyewe haiwezi kuakisi mwanga kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na hata kama inaakisi mwanga basi huwa nzito sana kuweza kusharabu mwanga. Hivyo chukua glasi yako au kama ni chupa yako, iwekee maji halisi kabisa yasiyo ya kununua au yenye kemikali, yawe ni maji halisi kabisa. Kisha ifunike vizuri kwa mfuniko safi ili kukinga maji yetu yasiweze kuchafuliwa au kudumbukia kwa viumbe wengine ambao labda watakuwa wanakatisha maeneo hayo. Kinachofuata, andaa sehemu ambayo mwanga wa mwezi utakuwa unapiga vizuri pande zote, yani unaangaza vizuri. Kama ni sehemu ya uwanja, basi hakikisha sehemu hiyo mwanga unaangaza pande zote. Kisha baada ya hapo, angalia mwezi umekaa vipi. Kulingana na utafiti unasema ya kwamba mwezi inatakiwa uwe ni full moon, yani uonekane umbo lake lote, usiwe ni robo mwezi au nusu mwezi. Hivyo inatakiwa uonekane mwezi wote, ndipo uweze kuitega chupa yako sehemu uliyoandaa. Kwa hiyo usiweke wakati ambapo mwezi huo unaonekana kidogo au uko nusu mwezi, inatakiwa uwe ni full kabisa, yani unaonekana wote duara kabisa. Kisha weweka tu sehemu hiyo, acha hayo maji usiku mzima hadi asubuhi kabla hakujapambazuka kabisa, yani mwanga wa jua haujarejea tena. Wahi kutoa chombo chako ulichohifadhia maji, kisha kiweke sehemu ambayo iko salama na haipitishi miale ya jua, kwa sababu inasemekana ya kwamba jua lina nishati mbalimbali ambazo zina uwezo wa kubadilisha kitu. Mfano, hata linapompiga mwanadamu linamzalishia asili ya madini ambayo ni muhimu, hasa madini ya vitamin D ambavyo humsaidia kuimarisha mifupa pamoja na kuimarisha chembechembe za uzalishaji wa damu zijulikanazo kama chembechembe nyekundu. Ingawa jua linafanya vitu vingi, pia kuna matatizo ya kutokwa na mabakabaka, unakuwa sawa na rangi yako natural, kuachilia mbali ugonjwa ambao unajulikana kama vitiligo. Ule ugonjwa ni ugonjwa ambao mtu anazaliwa nao, lakini kuna ugonjwa ambao
hujitokeza kama mtu atashindwa kupata mwangaza wa jua. Mara kwa mara, ule ugonjwa unatengeneza mabaka meupe yanakuwa katika ngozi. Sasa ukienda hata hospitali wanakuambia kwamba mtu huyu inatakiwa au anaotea jua, lakini mwanga wa jua una asidi nyingi za nguvu tofauti tofauti ambazo zinasaidia hata katika mfumo wa ukuaji wa viumbe hai na mifumo mingine ya dunia kuweza kwenda sawa. Hivyo hakikisha maji hayo hayapigwi na mwangaza huo wa jua, kwa sababu itaweza kuchange formula ambayo ipo. Kisha wataalamu wanatueleza kwamba unaweza ukaweka gemstones ama mawe ya mwezi ambayo unakuwa umezaliwa. Mawe haya yanakuwa na rangi tofauti tofauti, lakini pia yanaendana na mwezi ambao umezaliwa. Mawe haya kwa hapa Bongo Bongo sijazani kama yanapatikana kiurahisi, lakini yapo. Lakini kwa sababu jambo hili sio muhimu sana, unaweza ukaacha tu maji kama maji ukaendelea kuyatumia kwa shughuli za kawaida. Lakini pia wanasema ya kwamba ingawa sio lazima, unaweza ukatumia aina ya mitishamba ya matibabu mbalimbali, ukaweza kuchuma lile jani na kulitilia ndani mle, kisha ukafunga maji yako na kuyaweka sehemu ambayo jua halipigi. Wanadai pia hii inasaidia sana kuweza kuongeza nguvu na kuzalisha nguvu ambayo inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa tuwezi kufahamu ya kwamba maji haya yanatumika vipi. Moja ya matumizi ya maji haya ni kwamba yanatumika kusafisha ama tunasema kutakasa aina tofauti tofauti ya vitu au vyombo ambavyo vinatumika maeneo maalum ya ibada au vyombo vinavyotumika kwa shughuli za kiroho. Lakini pia maji haya huwa yanatumika kutibia matatizo mbalimbali. Lakini pia maji haya kwa ushirikiano kabisa wa imani yana uwezo wa kufuta na kuondoa kabisa nguvu ambazo zinakuwa ziko kinyume na mpangilio wa mfumo wa kimungu, lakini pia na mpangilio wa mfumo wa mwanadamu. Yaani hapa kiujumla namaanisha ya kwamba nguvu za giza na ushirikina. Lakini pia maji haya huwa yanatumika kusafisha jicho lako la tatu, jicho la kiroho au linajulikana kama eye chakra, ambayo inapatikana maeneo ya paji la uso. Kwa hiyo wanadai ya kwamba utachovya kidogo kisha utapakaa eneo hilo. Hii ni kumaanisha ya kwamba unakuwa unasafisha jicho hilo, ingawa linakuwa halionekani, lakini kiimani iko hivyo. Lakini pia maji haya hutumika kuongeza thamani na kuongeza mvuto katika mambo mbalimbali, mahusiano, mvuto katika masuala ya biashara, fedha na kupata bahati mbalimbali. Sasa haya ni masuala ya kiimani. Pia kuondoa mikosi na kuondoa vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa ni sumu katika mwili wa binadamu. Nadhani unaweza ukawa umejiuliza ya kwamba wewe siri hii umeijua vipi. Ndugu mpendwa, hakuna siri ambazo zinakuwa ni za kiroho mtu kaweza kujua kirahisi. Ni lazima na wewe pia uwe ngangari kiroho uweze kubaini mambo mengi ya siri ambayo yanakuwa yamejificha. Lakini pia kwa ushahidi mwepesi, nadhani katika picha ambazo ziko zinapita kwenye video, nadhani umeweza kuona kuna baadhi ya chupa za maji zimeandikwa moon water, moon water. Maji haya yapo yanatengenezwa hasa kwa nchi za nje, yamesambaa sana na yanatumika sana na wanadai yanafanya kazi kweli kweli. Pengine kwa hapa sijajua, labda huenda yakawa yanatumika kama maji ya upako kwa baadhi ya watumishi, ingawa siwezi kuweka hili kwa uthibitisho zaidi ya kwamba watumishi ndio wanatumia, kwa sababu pia hata maji ya kawaida ukiweza kuchukua ukayafanyia baraka na ukayaombea ukayatakasa, tayari yanakuwa ni maji ambayo yamebarikiwa. Hivyo haya maji ambayo yanaitwa moon water yanakuwa yamefungwa katika chupa mbalimbali na mfumo kama wa spray, hutumika katika shughuli hizo ambazo nimekuelekeza hapo, shughuli za kiroho zaidi. Pia niwaambie tu kitu kimoja, sayansi imeweza kutoa baadhi ya siri kuhusiana na mwangaza wa jua, lakini haijaweza kumaliza siri zote. Mwanga wa jua pia una mambo mengi sana. Pia pasipo jua na mwanga wake ambao unapiga dunia, ni kwamba hata hii dunia isingekuwepo, kwa sababu muhimili ambao dunia imejishikiza unatokana na nguvu za mvutano zijulikanazo kama gravitational force, ama wanasema kwa kifupi gravity. Sasa nguvu hizi huwa zinazalishwa na mfumo wa jua. Lakini pia jua pamoja na mwangaza wake unasaidia ku maintain shape ya dunia. Yaani hii dunia jinsi tunavyoiona, sijui kuna milima na mabonde na nini,
shepu yake yote hii inatengenezwa na mfumo huu wa jua, kwa sababu hata mmea unapokuwa unafuata sehemu ambapo mwanga wa jua upo. Kwa hiyo ni vitu vya kiroho ambavyo vipo na vinafanya kazi, sema tunavichukulia kisayansi zaidi, kwa sababu sayansi imeshawahi kufuatilia baadhi ya mambo na kuweka bayana. Kwa hiyo tunachukulia ni vitu ambavyo haviko sana kiroho, lakini ni vitu ambavyo vinafanya kazi kiroho, lakini pia ni vitu ambavyo vina mchango mkubwa katika maisha haya ya mwanadamu. Hivyo endelea kuwa na Sidimen TV pamoja na Nguna Media, tutazidi kukupa siri nyingi, hadi nyingine zitakuacha mdomo wazi na nyingine zitakuwa zinakujulisha kuhusu mazingira uliopo na wewe unachokifanya. Wewe mwenyewe utakuwa unashangaa, sio kwamba haya mambo hayapo, yapo, lakini yamefichwa chini ya carpet, yamefunikiwa. Hivyo baadhi ya watu ambao wanaweza kuyafahamu wanajikuta wakiishi katika maisha mazuri na wanakuwa huru na wana uwezo wa kufanya chochote na kusema kwamba wamegundua ni gunduzi mpya, lakini kumbe kuna mambo yanakuwa yamefichwa tu. Ndio maana kuna usemi unaosema hakuna jambo jipya chini ya jua. Jambo hilo ni la kweli. Kila kitu kipo, sema ni namna ya kukifikia kitu hicho na kuweza kukifafanua jinsi kilivyo na kinavyofanya kazi. Asante sana. Kila kitu hapa duniani kina sababu. Naam ndugu mpendwa, unaweza ukatembelea chaneli ya Movian, jina pekee ambalo lipo katika page ya YouTube. Hakuna Movian mwingine hapa TZ. Kwa hiyo uta search kule YouTube, utaandika Movian, basi utakutana na logo yake, inatambulika kama MTV. Huyu jamaa bwana anafanya vitu mbalimbali, anatoa mafunzo kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano, lakini pia mafunzo namna ya kudaka hela za mtandaoni, lakini pia ana mafunzo mengi ambayo anakuwa anayatoa katika channel yake. Kwa hiyo unaweza ukatembelea katika channel yake, lakini pia bila kusahau huyu ni mdhamini ambaye ametupushi kwa namna moja ama nyingine kwa kutaka tangazo lake liweze kuonekana. Hivyo kama unataka kutangaza nasi, bei ni ndogo, hivyo kupitia matangazo yako basi utakuwa umeweza kutudhamini moja kwa moja, kwa sababu utakuwa umeweka kitu kidogo ili kuweza kusogeza kazi zetu ziweze kwenda mbele, na unakuwa unatutia moyo wa kuendelea kufanya kazi ili matangazo yako yazidi kuonekana katika video zetu mbalimbali. Kwa hiyo tembelea chaneli ya Movian kisha subscribe kwa update nyingi zaidi. Huyu jamaa ni noma, anadili na vitu mbalimbali. Kwa hiyo usikose kutembelea katika chaneli yake ya YouTube Movian Kibongo Bongo, yuko peke yake. Kwa hiyo fanya mpango, uguse subscribe button kwenye chaneli yake, utakuwa umemsaidia kwa namna moja ama nyingine kumpush, lakini pia hata sisi utakuwa umetusaidia, kwani huduma zetu zitazidi kusogea mbele na kuzidi kuwafikia wengi.